Majina naitwa Daniel Mshemi au nickname Commander. Sisi nilianza mwaka wa 2010. Hii sasa ni mwaka wa 3. Nilianzia kwanza nikaanzia kidogo. Nikaona nimepata faida kubwa. Sasa nikaona heri niendelee na hii ukulimaji ya sisi kwa ajili kazi ni kidogo na mafuno ni mengi. Majina yangu ni Joseph Maina Gatoshi. Nilianza kulima na sie mwaka wa 09. Baada ya kuwa nalima kilimo hii ya kawaida ya kudistabu mchanga, kutumia jembe, tractors na hata ng'ombe. Kutokana na gharama kubwa ile niliona, nikaamua nitakuwa nikilima na sie. Kabla sijaanza, yudi ilikuwa kidogo sana kwa ajili kama kwa hii eka 4. Nilikuwa natoa kitu kama 30 bags to 40 bags ya mahidi. Maharagwe nilikuwa natoa chache sana, less than a bag. Lakini kwa muda yule kama mwaka jana, yule nimefuna, hiyo shaba imetoa magunia 115. Ambapo gunia 5, hiyo ilikuwa iharibiwa na mvua, ikaharibiwa na wadudu. Kitu kama hii fine beans, hii tunakuwa kabla hatuja kuwa tunalima na sie, tulikuwa tunakuwa na loss. Kwa ajili unakaa yield ilikuwa kidogo. Lakini kama wakati huu, tunaona yield inaendelea, vile tunaendelea divyo inaendelea kuwa juu. Kama sasa ile tulitoa mwaka jana, tulitoa kwa robo eka, tukatoa tani moja na kilo 700. Ile iliyofuata tukatoa kilo 1200. Na tunatarajia hii tutaendelea kuvuna, hiyo inaonekana imekuwa mzuri sana. Mafuno wakati ya siku analima sii, nilikuwa napata tuseme kama gunia 2. Eka ngapi? Eka moja kwa eka moja. Kwa hiyo si eka moja, kwa ajili shaba nilikuwa nimeisubua kabisa, nilipata kama eka tano, gunia 5. Kwa hiyo eka moja. Baadaye wakati niendelea namna hiyo, kwa hiyo eka moja nilikuwa napata kama gunia 15. Mimi natumia zagu kuanzia, kwa ajili nilikuwa natumia panga ndio napanda naye, kupalilia nilikuwa natumia sharoida. Lipa tunatumia, yani ifo kwa jebe ile imekwisha, unachomela kachuma karefu kama iji 7 hivi au iji 8. Sasa hiyo ndio tunatumia kama lipa. Sasa ile tunaweka mahidi bilibili na mvua imenyesha sana, jam planter inasubua sana kwa juu ya matope. Lakini ndio tunarudi tunatumia, kama mvua iko kubwa ndio tunatumia jebe na kuweka seeds kwa nini, kwa mashimo. Shamba ni kubwa, hiyo kazi ni mingi. Ni mingi, lakini ukihesabu wakati unatumia unafanya kazi umelima, unaondoa pesa ile ungelima naye, unaondoa ile pesa ungepalilia naye, unakuta sio gharama kubwa kama vile ungekuwa umefanya hiyo kazi. Cover crop mimi natumia hii dot cost na butter beans na pigeon peas. Kwa nini umechagua hizo? Nimechagua hizo kwa ajili bado ni chakula. Kazi ya shamba, nani ufanya kati ya wewe na madam? Tunafanya sisi wawili, lakini mimi ndio huwa sana mimi nafanya kazi zaidi. Kwa ajili sasa yeye iko na kazi ya nyumbani, na baadaye atapeleka busi kwa mchungaji, jioni aje achukue. Saa 7 atapika ranchi, jioni atakwenda tena kuichukua buzi. Kwa hiyo sasa kazi ile mingi mimi ndio nafanya.
Unafanya kazi? Sina mfanyi kazi yote. Unafanya peke yako? Mimi nafanya peke yangu. Usaidii na mtu yote? Hakuna mtu tunasaidiana naye. Kwa ajili kazi imekuwa rahisi. Vile unaendelea kulima si ndio ndio hii kweko inaendelea kupungua. Tuseme kama my neighbors. Hata sasa wanaona walikuwa wameamini ukitumia dawa au kusema ni kufieka shaba au kuachilia shaba ipate rotuba walikuwa naona kama ni hasara. Lakini sasa vile tunaendelea kulima ndivyo wanaendelea kukubali maneno ya kufanya nini. Tuseme kama wale tumepakana na wao kwa shaba saa ile walikuwa wanapalilia safari ya kwanza sikukuwa nimepanda na mahidi yangu saa hii iko maradufu zaidi ya yao. Nitamkuta kinyume naona vyenye the different. Hata nasikia ulisema hivyo. Uko hapa. Lakini sasa nimesoma. Nimesoma ya kutosha haki. Naona sasa sita afford dawa. Lakini ile niliona sasa sio lazima utumie dawa. Yaani nimesoma sana kwa Mr. Maina. Ni leipa. Yaga na nipia kibaru naona. Ananiambia angalia sasa. Kama maharagwe kama hii hajafunga. Na yeye ndiye alipata. Alikuwa amepata. Akipata yangu ilikuwa saizi hii. The major problem is that of farmers feeling that maybe the activity is not to the reach. Ile kitu inaweza kuwafanya yani walime hiyo kulima kwa haraka tuseme ni kama hii field day inakujaga. Kwa ajili wakati imekuja, wajua kila mtu anakuja. Lakini wakati mwingine hawezi kuacha kazi yake atiaje adiulize maswali kwa ajili ataona kama ananipotezea wakati. Lakini wakati hiyo kumeitana mkutano hapa, mtu anaweza kuona siku hiyo nitapoteza niende huku nikajue mengi. Kwa ajili wakati field day inakuja kwa tuseme imekuja kwa shaba yangu. Si hapa tu atapata nafasi ya kuja kuuliza maswali ile alikuwa anataka. Na ajue ile siri sasa ile mimi natumia diongo. Maidi yangu nini? Of late we are trying to reach all the farmers from the whole location. We are trying to recruit some more groups from other areas and we are hoping in 2 years to come due to the problem of low youths to non-adapters, we are going to have made up to 60% adaption.